penzi na dada wa kazi. Umenifurahisha sana bwana Kekewa, aka Mfude. Kwa hii kazi ambayo umeifanya sasa hivi, kweli nimeamini nina mtu sahihi, unastahili kuwa sehemu yangu. Na si hivyo tu, natakiwa nikuongezee jina lingine maarufu kubwa kwa kazi unayoifanya. Kuanzia sasa inabidi nikuite Sede Senke. Sede Senke? Yes, kwa sababu kazi yangu umeifanya vile nilivyokutuma. Sasa kabla sijalikubali hilo jina la Sede Senke, ningependa kulifahamu kwanza maana yake. Wow. Sede Senke, bwana Kekewa, ni jina moja ambalo ni kubwa na ni jina ambalo lina hadhi kubwa, hususan kwa wale wanajeshi. Wale wanajeshi kule kwetu sisi tunaita soda. Kwa wanajeshi, ukiwa katikati ya wanajeshi ukaitwa Sede Senke, wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Huyo aende hivi, huyo aende hivi, huyo aende hivi. Alimradi jambo liende vema. Hakika kabisa. Nimelipokea hilo jina. Yeah. Sasa kutokana na kazi ambayo umeifanya, mimi sina kipingamizi kwenye kazi yako unayoendelea kufanya. Sasa nahitaji kujua, baada ya hili ambalo sasa tumeliona tumelifanikisha, sasa tuna kazi ya pili. Namna gani tutaweza kufika katika nchi ya ahadi? Ah, kama ilivyo siku zote. Ndio. Kila moja linapofanikiwa, ujue kuna lingine tayari shaliandaa. Sahihi. Kwa maana ya kwamba tunatoka hapa kisha tunakwenda hapa. Kweli. Alafu tunarudi hapo. Sawa. Ni ramani yenye mchoro wa kamilika. Ndio. Ah, sasa basi. Na plan. Kwa kuwa ukashakubali kuwa karibu na sisi, lakini bado hatuwezi kumwamini kwa 100%. Kweli. Lazima tumzunguke. Kweli. Hivyo basi, nimeamua kupanga tupate boss ambaye kwetu atakuwa wa mchongo kwa ajili ya kwenda kununua ile nyumba. Okay. Hivyo basi, ninachokiomba sasa kutoka kwako. Sawa. Tuweze kumuingizia pesa. Utaingiza pesa kwenye account ya huyo boss fake? Yes. Oh, kisha hiyo pesa ndio aende akanunulie nyumba yake. Aya, yamenizidia. Umenisikia? Kama nilitoa mkopo hapa nyumbani kwangu, aende tukane mbele yangu. Sitaki. Naomba unipa. Naomba toka nje. Usinidhirishe hasira uliokuwa nayo. Nitamaliza kwa hasira yangu uliokuwa nayo. Ondoka wewe. Toka nje. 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 Nishakwambia toka muda. Aondoka nyumbani kwangu kuanzia leo hapa kwangu usanyage. Hizo unaleta mimi dharau. Eh? Kama mmerudiana mke wako, kwa hiyo umekuja kunionyesha dhahiri, si ndio? Naomba aondoka nyumbani kwangu. Aondoka niache mwenyewe. Umenisikia? Dama Sozi, jamani mtulia basi, usiwe hivyo dada yangu. Kendi achana mimi. Nimesema huyu msimhitaji. Aondoka nyumbani kwangu. Alichokifanya kwake ni dharau. Eh? Hawezi kuniletea mke wake nyumbani kwangu aje anifanyie fujo. Kwa hiyo anakunionyesha mimi kwamba kitu anachokifanya yuko sahihi na mke wake, si ndio? Wana mapenzi moto moto, wananyanyika mimi. Hapana. Naomba tuondoka. Masozi. Naomba tulia basi. Ile jambo linazungumzika. Hebu naomba tukae chini tuzo kuzungumza tuyamalize, Masozi. Chisa. Mbona uko king'ang'anizi kiasi hichi, eh? Mimi ndio nakukataa. Nilikupokea mimi na mimi leo ndo nakwambia aondoka, sikuhitaji. Eh? Una matizo gani wewe, usitaki kusikia? Tusikizane pabaya. Umenisikia? Ondoka nyumbani kwangu. Sikutaki. Sikutaki. Kila mtu anasikia. Sikutaki, Chisa. Wida Masozi wewe jamani, unajua sila zako zinakuja kujuta baadaye. Jamani, em da Masozi, calm down baby. Please da Masozi jamani, usiwe hivyo dadangu. Eh? Okay. Aingize kwenye account ya Ken. Kipindi iko tayari sisi hiyo account tushaitengeza pia ya mchongo. Wow. Mara baada ya kufanya hivyo, tutaihamisha tena hiyo pesa kurudi mikono. Mr. Nkekewa, Sede Senke. Ah, umenifurahisha sana. Naonaje hiyo? Niambie unatakaje. Basi sawa. Okay. Pesa inatakiwa ipatikane. Ili tuweze kufanikisha hilo jambo. Kwa maana ya kwamba kwa kuwa hili jambo lipo kwenye uharaka,
Ndio. Basi tuweze pia kuipata hiyo pesa kwa wara. Kabla hujaniuliza kwamba utaipataje hiyo fedha, mimi ni kuhakikishie. Swala la fedha kwangu hakuna shaka, nitakupa cheki ambayo inaelezea fedha kiasi gani unahitaji kwa ajili ya kwenda kununua nyumba hiyo. Sende senke. Utakuwa umenirahisishia sana kazi. Vizuri sana. Basi sawa, mimi acha niende nikamtafute huyo mtu ambaye atasimama kama boss. Sasa hivi. Sasa hivi. Sawa. Hiyo imeisha. Gari yako ina mafuta? Sio mbaya kama utaniongezea. Sababu mizunguko bado ni mingi sana. Kazi ndogo. Kwa kuwa tunataka jambo letu litimie. Sina haja ya kuchelewesha kukupatia hela ya kuongezea mafuta. Nashukuru sana. Kaweke mafuta. Sante, mafuta. Sante, sante. Kazi yangu unataka ifanyike haraka iwezekanavyo. Sihitaji hivi. Na huyu mtu kama ulishamaliza, finya chini, kila jambo liende vizuri. Limeisha. Yani kaka, kule uliponipeleka kulikuwa kuna vita ya majimaji. Sijui unaielewa. Yani huko ni mwendo wa kusemana, mwendo wa kuchambana, mwendo wa kupigana. Yani nafikia hatua Chisa ananionyeshia upumbavu mbele ya macho yangu. Kaka, huko kulikuwa kujapoa. Na mwenyewe unavyojua dada yako, sikupoa hata kidogo. Yani moto juu ya moto. Na huu mziki alioanzisha. Hili bufa lake ndugu yangu linadunda. Sasa dada, unajua unaongea tu mimi sikuelewi vizuri. Kwa hiyo itimisho inakuwa vipi? Itimisho inakuwa vipi? Yaani mimi Bozen Kaboga ni mume wangu. Nitafanya kuli hali mpaka arudi kwenye maya yangu. Sitokubali kuacha ndoa yangu inateketea huku naiona. Mimi sio mpumbavu kaka. Na siwezi kuchukulia manani hii kauli waliosema wahenga. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sio mimi kaka Chiko. Mimi nitasimama imara na ndoa yangu. Sitokubali ilegelege huku naiona. Jamani. Sasa nyinyi mnagombana nini wakati wote watu wazima nyie? Tunagombana nini watu wazima nini? Eh? Wakati yeye huyo ndo alomwelekeza nyumbani yule msichana. Rahma kaja hapa ananifanyia fujo, yeye ndo alomuonyesha kwangu mimi. Sitaki kujua mimi. Damaso, dadangu wewe usiwe hivyo basi. Mimi najua kabisa afika Chisa hawezi kumwelekeza hapa Rahma. Kwani haogopi misala kama ile iliyotokea leo? Eh? Sikia niwaambie ndugu zangu. Ama ugomvi ugomvi wenu haya, mimi siyataki kabisa. Soon naenda kuwa tajiri. Naenda kuuza nyumba yangu. Kendi. Kwa hiyo mipango na mikakati yote umeshaifanikisha. Kila kitu kiko sawa. Sawa Kendi. Najua au yanishirikisha. Ila yote sawa, haina shida. Ila napenda kitu kimoja. Ningependa nikushauri. Kuwa makini sana kwa sababu madalali wa mjini siku zote huwa ni matapeli. Chisa, yani umeshindwa kunitapeli wewe? Ndio aje maboya maboya tu. Sikia nikwambie, mimi ni mtoto wa mjini, siwezi kutapeliwa ovyo ovyo. Sijui unanielewa. Yaani hapa kikubwa tu ndugu zangu, jiandaeni na pombe. Yaani tunalewa, tutakunywa, yaani mpaka bata waone wivu. Wewe utaenjoy. Utaenjoy. Tumalize shida zetu basi. Ndio kilichobaki. Masuala ya ugomvi yana nafasi kabisa kwetu. Dada, unajua nilisha kushauri kuhusiana na kumove on, lakini haukutaka kunielewa. Unaona sasa mpaka unajiingiza kwenye matatizo ambayo hayana maana. Hebu jaribu kumove on. Unaenda huko mnaanzisha mgomvi, mwisho mje kuuana bure. Unashukuria swala la kumove on ni rahisi sana kaka Chiko. Mimi ni Rahma. Nimeamua na nitasimama kidete kadri ya uwezo wangu huu moto aliouanzisha. Sasa hapa wao si wameamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Kitendo nitakachowafanyia nitawafedhesha kwenye ulimwengu. Na si kufanya mimi tu,
Hata wewe kaka nataka twende. Nataka tukamfanyie za titi. Kwa nia kabisa. Na kila jambo litakuwa sawa. Kitendo gani tena hicho? Usijali. Subiri kwanza nifanye mimi, nikipata matokeo mazuri na kupeleka wewe. Sasa kiende nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe hujakosea mimi kunitafuta. Sawa eh? Na mimi nimekuja hapa leo kutoa hofu kabisa, eh? Ile nyumba tunaiuza vizuri mno. Eh? Na uhakika huko pale pale wa kuuza ile nyumba, eh? Sasa la pili nimeshaongea na madari wenzangu wote, eh? Tukaweka mipango sawa. Kaipangilia, nikawatembelea wakaiona ile nyumba pale, eh? Na wote wameweka kwenye system kwamba ile nyumba tunaenda kuiuza. Mungu ni mwema jamani. Yaani sijui hata dai nikwambie vipi. Jamani nashukuru kwa 100%. Nimepata shida na ile nyumba leo inaenda kuuzika kweli. Katika mpango wangu wote ya nyumba nilizowahi kuziuza. Ile mbona cha mtoto wewe? Eh? Ile. Ile inaondoka, inauzika ile. Eh? Yaani wala hilo swala usitie shaka. Na nimekuja kutoa hofu kabisa. Sawa eh? Wewe na amani, na kama una mipango yako mizuri umeanza kuiandaa kwa ajili ya nyumba kishauzika sasa, we uanze kuipanga kabisa. Yaani nakwambia hivi, dalali mwasha, ile nyumba ikiuzika nakupa mara mbili yake. We. Sasa na nikwambia kitu kimoja. Mimi ni mwaminifu kwanza. Afya nampenda Mungu. Unajua eh? Unaonekana tu nampenda Mungu. Kabisa, asante sana. Ehe, kondari moja mwaminifu sana. Kwa hiyo labda ni kuahidi kwamba sitokuangusha na ile nyumba mimi naenda kuiuza. Basi mimi nimekuja hapa kwako na sikai muda mrefu sana. Natoka nisindikiza nikaondoka tu nikawahi kwa mipango mingine ya udahari. Jo sisi manyigo tunataka kutana watu wakubwa kubwa sana. Unaona eh? Kwa labda nikanisindikiza hapo kanitoa hapa kidogo. Na jambo lingine, kwanza wakati unanitafuta pale mtandaoni, mimi nikajua utakutana na dalali feki. Eh? Maana sasa hivi kuna dalali nyingine feki. Wezi sana. Matapeli ni wengi. Sawa eh? Ila mimi kwangu hilo hakuna. Mimi ndo dalali mwasha bwana. Nashukuru sana. Haya, basi haina shida. Mimi ngo nikuache basi. Ah bwana, ufike salama. Ah sawa, haina shida bwana. Hey. Yaani nyumba yangu inaenda kuuzika kweli? Ah! I say Mungu ni mwema. Oh my God. Yaani bwana, nimekuona wifi yangu jamani. Vipi, uko poa? Safi, unaenda wapi? Mbona una furaha? Kuna same tu hapo naelekea. Kwa hiyo basi hem tuende basi tuongozane. Tuongozane wapi? Yaani kusema kweli wifi yangu mepa naelekea kwa mganga. Unaenda wapi? Wewe mwana kubwa hata tena, kwani kwa mganga ni siri? Sinaenda kwa ajili ya mambo yangu. Kuna mambo yangu hajakaa sana, maana naenda kwa mganga. Kama hutojali, tuende wifi yangu tuongozane. Basi ngoja nikamueleze mama kuhusiana na hili. Kwani umueleze ubi mkubwa jamani kuhusiana na hili? Yaani anahusika vipi hapa eh? Kaingia vipi jamani? Basi ngoja nifike hata ndani nikamsalimia. Afisa ndo tuende huko unapotaka. Mama mzima, kibendo ajambo, wote wako poa. Tuondoke mimi na wewe. Wifi, nimefika mpaka hapa nisifike ndani. Ngoja nimsalimie afu ndo tuende. Ah, kaino wifi yangu umezubaa wewe. Sio tu umezaliwa mwezi gani wewe? Ah! Ah, nenda tena usinicheleweshe mimi. Nenda usichelewe tena. House girl me no, house girl. House get me no, house get. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, jambo. Jambo, haya naona leo nimechelewa mpaka unafagia mwenyewe, unaanza usafi. Kawaida mama, mimi siwezi nikakaa tu kama mgonjwa, nafanya kazi. Sawa, afu mama, kipindi naingia ndani hapo nimepishana na wifi getini. Wifi yako kende?
Kuna kitu ameniambia. Ameniomba kwamba ameniomba nimsindikize kwa mganga. Mwana wangu koti nyingi, alinyoko alinuluino, vikwiliri vya muvi tonga, alinyoko alinuluino, vikwiliri vya muvi tonga. Asante. Zipi zibirigado falume mume bagashume? Sania, ni jambo gani ambalo limekuleta tena kwa ngonde? Ngonde kimamura. Baada ya kuona umeyabananga ya kuyabananga, sasa unaleta miguu yako, si ndio? Kwa nini umeenda tofauti na masharti ya ngonde? Mganga ngonde, mimi sijategemea kama nitaonwa kipindi ninavunja ile nazi. Sijategemea kabisa yani kama ataniona. Kwa ni bahati mbaya tu. Naomba unisaidie. Hakunaga bahati mbaya. Hakunaga nini? Bahati mbaya, lakini mganga, nakuomba ni kama una dawa nyingine. Naomba tu unisaidie. Nitakupa hela yoyote unayotaka ili mradi tu unisaidie. Na kuhakikishia kwa sasa hivi sitokosea sharti la aina yoyote ile. Nitafanya kabisa vile vile unavyotaka. Nakuomba mganga na. Asante. Kwa hiyo wewe Sania na akili zako hizo mbili, umeona kabisa unaweza kuinunua mizimu ya ngonde. Ngonde kimamula. Si ndio? Au aliyekwambia hii mizimu ya ngonde ni maskini ni nani? Hii mizimu imejaa utajiri, tena utajiri wa Kugera. Sema utajiri wa nini? Utajiri wa Kugera. Yani utajiri unaomwagika, utajiri unaofanyaje? Unaomwagika. Sasa unataka mimi nikusaidie nini wakati wewe umeshayakoroga? Nisaidie tu dawa nyingine mganga. Mimi siwezi kuyakoroga tena na kuomba mganga wangu. Yani ukitaka hela yote mimi nakupatia. Asante. Sikiliza mama. Mimi sina kingine tena cha kuweza wewe kukusaidia. Sawa mama. Labda kidogo wewe mwenyewe. Msaada wa mwisho au dawa ya mwisho mama, unayo wewe. Huyu mwana amefika kwenda kwa waganga. Mimi mamake mzazi kuanzia nizaliwe, hata siku moja mguu wangu huwa hujawahi kukanyaga kwa mganga. Yeye leo ameanza na waganga. Astaghfirullah. Ehe, wewe baada kukuambia kwenda kwa mganga. Wewe umemwambiaje? Ndio nimekuja kukueleza mama. Kwanza ili jambo tuongee taratibu. Kwa umo ndani kibendo yuko. Balala kibendo mimi silitaki. Unakumbuka ulipelekwa baa tu alivyokuja balaa lake lilivotokea. Ugomvi na kibendo mimi sitaki. Hivyo basi ninavyokueleza. Huu mguu wako sio kaunyanyua hata siku hii moja kwenda kwa mganga. Mama yenu mpaka mnaniona hapa nilipofikia. Mimi sijai kwenda kwa mganga hata siku moja. Huyo mwenye balaa lake muache na balaa lake. Shida na kibendu mimi sitaki. Ndio maana nimekuja kukueleza. Kuna ajenda gani hapa inaendelea? Amna kitu, nilikuwa namsalimia salimia tu mama. Na amenikuta nafagia fagia hapa ndo nilikuwa namsalimia. Kwa hobi mkubwa hizo 62 unachekelea maovu sio? Maovu gani sasa, kwani mimi hapa nimefanya maovu gani? Keina. Kwa hiyo ndio nataka kupeleka kwa mganga. Sasa kenda kenda kwa mganga anaenda kualoga mabwana zake. Je, unataka kuniloga mimi, si ndio? Ha? Wabi mkubwa. Kendi mimi anaheshimu. Kendi ananishukulia mimi poa. Hataki kukubali kama mimi blaza au sio? Baridi. Tulia nimfundishe heshima, si unajua? Itikeli adabu. Oae, kaa hapa hapa mnakwenda kokote. Kwa bala na kibendo hana dogo jamani, pa kubonyeza anatoboa. Kwani mtoto anatafuta nini jamani? Kila siku mimi mbona sikai kwa amani? Bora
kovu pongejera Mbivu na kosara Jaribu kufosi fura Inanumiza Kidoma machoni mwa Tosilinzi tolo na yo Kutendo na tendwa Kuacha na shingwa Ndo inanumiza roho Inanumiza roho Ina numi, na numiza Ina numiza moyo Ina numi, na numiza Hatima, hatima, hatima Hatima, hatima, hatima Hatima, hatima, hatima Yandoa yetu Hatima, hatima